Okay, ni kwa mara nyingine tena leo tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza namna ya kutengeneza melanini skin tone. Hii ni rahisi tu kwa kutumia camera raw filter peke yake tunaipata melanini skin tone na inakaa vizuri kabisa. Okay, wacha tuipeleke kwanza picha kwenye camera raw filter. Okay, tayari shafunguka hapa. Kabla ya yote kwanza nataka kuongeza hii black kidogo na kupunguza highlight ili picha yangu ikae sawa hata ninapokwenda kucontrol rangi isinisumbue sana. Okay, cha kwanza napunguza black kwanza hii. Na ibana ni black ionekane vizuri kwenye picha na kuwa kama na curve picha yangu. Okay, hapa sawa kwenye 15 inaonekana vizuri. Pia nakuja napunguza highlight kwa sababu ya kidogo kuna sura, kwenye sura kuna mwanga kidogo ongezeka. Okay. Hapa sawa. Okay, nakwenda moja kwa moja pia kwenye rangi. Alafu kwenye rangi kitu kikubwa ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba rangi yoyote ya ngozi huwa ina contain hizi rangi tatu: nyekundu, orange na yellow. Ni mara nyingi huwa ndo inakuwa rangi na combination ya hizi rangi, yani skin tone yoyote inakuwa ina combination ya hizi rangi. Okay. Kwa ninachokwenda kukifanya sasa ili niipate hiyo melanini skin tone kwa kutumia camera raw filter ni cha kwanza ninachokwenda kudili nacho ni saturation, afu napunguza orange kwa sababu ngozi ya huyu kwa asilimia kubwa sana imecheza kwenye orange. Kwa napunguza orange mpaka 30. Yes. Hii njano wacha niongeze kidogo kajani haka kakole. Okay. Hapo yanatosha. Niongeze na green kidogo. Green nimejaza yote full, jani likole. Kwa nikisha punguza kwenye saturation, ninachokuja kufanya ni kuibana tena kwenye luminance. Kwenye luminance inakuwa napeleka kwenye darken upande wa kushoto baada ya kuifanya lighten. Kwa hiyo napunguza mpaka pale ambapo mimi mwenyewe nitalizika kwamba nataka melanini ya namna hii. Hapo safi, naona inatosha na nikaa vizuri. Ni rahisi tu. Okay. Hapo kama unavyoona nakuja naipa okay. Hii hapa picha yetu ishabadilika, imekuwa na melanini skin tone kwa kutumia camera raw filter peke yake. Okay, twende uone hapo kama unavyoiona ishakuwa na melanini skin tone. Very simple. Okay, twende uone before after. Hii hapa after kama unavyoiona.